Aya, hizi vitu zenye mmeona hii timu ikitupatia walijitolea wakatubariki nazo. Nimeshukuru Mungu awabariki na watende mema. Oh my God, sijui naweza sema nini. Ni Mungu aliye juu mbinguni anayekuwa siri. Awabariki kwa wasi. Mbarikiwe sana. Tuko na njugu karanga, tuko na nduma, tuko na ngwashe, tuko na mhogo na simsim. Simnajua simsim, lakini hizo zote simsim na njugu karanga tunasikarusha. Kwa hivyo hizi vitu zote zitakuja kwa blender zote. Lakini kwanza tunaanza na njugu karanga, tunaweka zinatangulia kwanza na simsim. Alafu hii blender hii usi blend bila maji. Na usiblend bila maziwa itachoka na inaweza kwama ama ichomeke. Kwa hivyo inatakanga vitu zote ziwe na maji, kila kitu ziwe na maji. Kwa hivyo sasa tukishaweka zote, kwanza tunaweka njugu karanga na simsim, alafu tunaongeza nduma. Na nduma make sure ukichemsha isiive sana. Kita kira miaka, miaka muka dia kira-kira. Ini nama kau kira-kira. Ini akan lewat miaka kami. Kira-kira. Ini kau tau metode. Miaka, lu kira-kira kau tau miaka. Ini kau tau nyore kau, ini kira-kira. Every day. Utakitu tu magutaini. Iyo, tika na maguta. Iyo, usamukio. Iyo na maga deri tuotene mono, but nikapuza. Lakini sasa nili. Kwa sawa, sasa iko tiyari. Kila mtu anaweza kunywa, dahita ni vikombe. Mungu aendelee kumbariki, ukiendelea kutufikiria. Mbarikiweni sana. Mbarikiwe sana.